Ingabano kubatikanamo no bututukana igoro yo kubwatwa kw'ibibande okukanye kwa korekana bosa ingabano abarokigwa barabwate ibibande baganirwa kana shilingi 1000 asabanto abanene baranyara kwa bagwa kana shilingi 1000 okwana as sub county ya Nyamache nigo abateneri banyara kwa bakubolye serikali kobeka buya ngane iyo natokomanywa no muri kito sagin kerosi Thomas Ono nigo abaro kwa bali yaba ikire emyaka yo kubwate bibande bara ba gwakana ishilingi 1000 libaga konye bakogenda na kwa yobo sa okwa na inga kiyo moega o madraga de irit kuri igoro oyo tenete ibande ase sub county ya Nyamache niganyarde kwera aso gwagale na gote banga uchakera bono iga onde pensi otaketu kubwate kibande ga gwakana ishilingi 1000 na boigo onde pensi onyarde kubo kutukute kibande wosego jenja malieta na muzubati onde pensi Sio tangu kujenga chama lieta kwa ayo munga koye ni guarabu wakana ishilingi elgwe yemo. Mwanafunzi yule ambaye hajapata kitambulisho yule ya kwanza kabisa hajapata kitambulisho siku nyingine ilikuwa inapeanwa free lakini wakati huu inalipwa shilingi 300. Kwa hivyo ukikuja ofisi ya registration ya ID unakuja na shilingi 300 peke yake. Na ukitaka kubadiliza majina ama kitambulisho unastahili kukuja na receipt kutoka kwa saipa umelipa shilingi 1000. Hiyo ni ukipotea chunga kitambulisho yake kipotea ni 1000 utaleta kwangu alafu nikupe nyingine ama nataka kubadiliza. Kwa hiyo wamama ambao wanataka kubadiliza majina kwenda kwa mzee unalipa 1000 alafu ukue sasa bibi ya huyo mzee ambaye bali huko. Kwa hii word na si peke yake sababu recently hapa Mgonga Mabarabu wa speak ni hata mheshimiwa Beatrice watu wanakuja hapa Mgonga which is what they are sub county and they come with guns and they shoot people. Kuna mama mwingine amepata shida hapa Mgonga juzi hivi, mama kijana mwingine nikasikia alikuwa kwa duka yake people came with guns and also these things are happening. For us our biggest problem kuna DCC ni watu majambazi kidogo kidogo, si wale wakubwa wetu. They are raping mothers, they are raping girls, ile vitu kidogo kidogo. Akiona mtu anakuja hapa na bunduki, ile kitu naomba tu share information with the chiefs na muturetin na ikuje hivyo hivyo mpaka ya kwa ofisi yangu na tutasaidiana. So kwa maana unajua hata sisi ni wasasi, and the moment mtoto wako unakuta anafuta bangi kama msasi, kama ukai na watoto wesi notice, lakini kama ni mtu you are close to your family and your children you notice that there's some weird behavior inaanza kwa mtoto wako, na itakuwa mzuri you intercept kama ija end out of hand. So kuna wanafunzi ambao walikuwa wanakuja shuleni mapema wanarauka kabisa, lakini wameogopa kuja shuleni. Hata saa ya kuja shuleni tumesongeza mbele kidogo. Kwa hivyo naomba DCC eneo hili lote nzima tuhakikishe tuone kwamba kuna usalama wa kutosha ili wanafunzi waweze kuja shuleni na kusoma vile inavyotakikana. Hapa tu vijana mmepewa fursa ya kusoma na wazazi pamoja na Mwenyezi Mungu. Nawaomba msingize katika mambo ya dawa za kulevya. It's the only time you've been given. The moment you lose it, you have to regret. Steven Apuoka, Sabukaundi Sipu, Komanda Nyamache. Vile DCIU yu amesema kuna vitu inafanyika. Na hiyo msahari ya iku vitu mingi sana. Wizi ya stima ni hiyo area. Unawekewa line leo, line inajengwa leo, kesho usiku imeibiwa. Na kuna vitu inafanyika na sisi wananchi hatutaki kupeana information. Tunawasii mtupee information accurate and timely, then tutaifanyia kazi na mtaona matu. Tumepata habari, tumeweka mikakati na tumeprofile wale wahusika kwa wakati huu. Tumefanya the data analysis, kwa hivyo tunaendelea na mipango. Na wananchi, ni vizuri mjue kwamba mtasikia tukipitia huko nyumbani. Mkisikia mtu amechukuliwa, msiseme, msiulize ni kwa nini, because already tumeprofile wale wanasumbua watu. Kwa hivyo
tutaweka mikakati na tuta hiyo mambo itatulia. Bode ya eta television, eta television ya wero bravu wakusi amonensengima, kuruwa eskuri ya nyabisase complex, meya mazige west ward, nyamache sub county, meya kisi county, oyo, nomura niyo ino, sagi nikerosi Thomas. Ukiona eta television ya elea, ujue miudu na utangazaji wale ushamiri katika taruma ya uandishi na utangazaji. Hadi Broadcasting House, Etaya House, Kisikisum Road, Yamataro. Kwako studio.